lakini tayari tuko hewani. Saisi. Eh, sai sai. Vile tunaongea. Eh, tuko hewani sasa hivi vile tunaongea hivi. Nakalia wapi? Mimi nitatumia hii. Kwanza hii ni msimu wa Christmas. Christmas. Watu wanataka kukupea. Najua umekuja ready kabisa. Sasa mbona sioni kuku? Mungu niambia hii maneno ndio yangu. Paddy. Inafaa labda hata ungetafuta nyoya moja ya kuku. Labda ungekuja naye angalau labda upate nafasi ya ku kukula Christmas hapa na tutumiange manyoya. Kwani unakulanga kuku aje? Like mimi nakula kuku tuseme kwa mbavu na nasikia nyinyi mnakula mpaka miguu. Je, tunamaliza mpaka manyoya na kumbia sasa hivi tunafanya. Tunayutilize. Karibu sana. Karibu sana Paddy. Nimekuwinda kwa muda mrefu sana Paddy. Na ni kwa sababu ya kutopatikana kwako ndo sijui kuna nini lakini karibu sana. Kwa nini umeniwinda? Kwa sababu najua mashabiki wako wanataka kukuona kupitia runinga ya TV47. Mzee mzima Paddy upo ndani ya TV47. Nani yako na shida leo? Si nimefika. Karibu sana. Christmas. Christmas bila shaka. Paddy bwana, kusema ukweli parody ndio yako. Nini ili kufanya uchague parody? Mbona si kitu kingine? As much as unasema parody ndio yangu, parody is just part of chenye ninafanya. Niko na ucheshi, ama mnaita ucheshi.